Bila shaka karibu sana, tuanze na taarifa ambayo imetufikia sasa hivi katika chumba cha habari. Ni kwamba mahakama mjini Nakuru imeagiza kukamatwa kwa seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago na watu wengine watatu kufuatia sakata ya ufadhili wa masomo nchini Ufini. Hakimu mkuu mkaazi wa Nakuru Peter Ndege ametoa agizo hilo kufuatia ombi la mkurugenzi wa mashtaka ya umma baada ya wanne hao kukosa kufika mahakamani kujibu mashtaka. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma amependekeza mashtaka 11 dhidi ya Mandago, Joseph Maritim, Mesha Krono na Joshua Lelei kwa madai ya kupanga njama ya kufuja shilingi bilioni 1.1 zilizotongewa mradi wa masomo ya ughaibuni. Namna taarifa hiyo, nataka tuelekee kwake Elvis Kosgey aweze kutueleza hisia ni zipi kufuatia agizo hilo la kukamatwa kwa seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago, na vile vile kuweza kutueleza hali ikoje kuhusiana na kongamano la ugatuzi ikiwa linaadhimisha miaka 10 sasa hivi.